Kikundi cha umoja wa walimu waliomaliza chuo cha Kasulu Kaku Family Group wametoa msaada kwa wenye uhitaji maalum kama mchele na vitu vingine katika zahanati ya Bukumbi Kempu iliyopo wilaya ya Misungwi jijini Mwanza. Mwenyekiti wa kikundi cha Kaku Group Family Jonathan January Mpeta, katika ugawaji wa msaada huo kwenye zahanati hiyo inayohudumia watu wenye tatizo la ugonjwa wa ukoma, amesema ni vyema watu kutoa misaada kwa wenye uhitaji na kuwapa moyo. Kila mwaka kunakuwa na mkutano wa mwaka unafanyika mikoa mbalimbali. Mwaka jana tulikuwa Morogoro, lakini mwaka huu tumeamua kuja hapa Mwanza. Na lengo la kuja kwenye kituo hiki, kwa sababu ni utamaduni wetu, tunapokwenda mikoani kwenye shughuli mbalimbali huwa tunakuja tunaenda sehemu ambazo za wale wenye uhitaji maalum kutoa chochote. Kama ulivyoona hapa tumeleta leo vitu mbalimbali, mchele, sukari, sabuni, nyama, soda. Kwa hiyo tumeleta hapa ili katika kuwafariji. Lengo letu ni kwamba kuwatia moyo. Tunajua hawajiwezi, lakini tunaona kwamba hayo yote ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tusiwa nani, tunaona kwamba tuwatie moyo kama hivi, kuwaleta leo kuwatia moyo kwamba wasife moyo. Kwa hiyo ndio dhumuni letu. Ninachoweza kuwaambia ni kwamba kuna watu wenye uhitaji mbalimbali sehemu nyingi sana, mahospitalini, kwenye vituo kama hivi vya wasiojiweza. Kwa hiyo natoa rai ni kwamba ulicho nacho chochote ni vema ukaja kwa watoto au kwa watu wenye uhitaji ukatoa chochote ili kiweze kuwasaidia kwa namna moja nyingine, kwa sababu kutoa ni sadaka. Kwa hiyo naomba sana na nazidi kusisitizia kwamba kwa wale wengine wote ambao wana uhitaji, kwa wote ambao wana uhitaji, basi waende huko wakatoa misaada mbalimbali, hata kuchukua tu sabuni kidogo, kuchukua mafuta, hata hela ukipeleka pale sehemu inasaidia. Kama ulivyoona hapa leo watu wameshukuru sana wale wazee. Naye mwakilishi wa afisa mfawidhi wa makazi Josephine Steven Simba ametoa shukrani kwa kikundi hiko kwa niaba ya wahitaji na kuomba wadau wengine wawe na moyo kama huo. Mimi pamoja na wazee kwa kweli tunashukuru sana kwa msaada wenu mliotuletea, ni mkubwa mlipotoa. Kwa kweli Mungu awabariki, na tunaomba muweze kutufikishia ujumbe kwa wadau wengine, wasisite kwa wanakuja kutusalimia, kututembelea. Kwa kweli tunafarijika na tunafurahi unapokuwa mnawakumbuka wazee wetu. Karibuni sana na siku nyingine. Sambamba na hilo, nao wahitaji katika zahanati hiyo wamesema wanashukuru kikundi hiko kwa kuwakumbuka, kwani wamepata faraja kwa kuona jamii inaungana nao. Jina naitwa John Nguku, mwenyekiti wa kambi ya makao ya Bukumbi hapa. Hiyo kwanza ni niwape pole sana wageni kwa safari yenu mlikotoka. Hatuna budi kuwashukuru kuja kututembelea hapa. Ingawa mnasema kwamba ni safari yenu ya kwanza, lakini ni neema kubwa sana, kwani Mungu amewatia, amewajaza Roho Mtakatifu na kuweza kutukumbuka kuja kututembelea. Kwani ni faraja kubwa sana, hata sisi wenyewe tunajisikia faraja, kwani tunakuwa na imani kwamba kuna jamii inayotukumbuka kuja kututembelea hapa. Hatuna budi kwanza, msije mkasema kwamba zawadi iyoleta ni ndogo, ni kubwa mno. Na zawadi ni zawadi. Hukuwa nacho, Mungu akija nacho akumekuletea mgeni, lazima umshukuru, kwani kutegemea kwamba utakipata. Leo sisi tunawashukuruni sana, hata mweze huko mliko, Mungu akawajaze, awaongezee tena hapo mlipojigusa, akapajaze tena. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.